wangu kwa sababu ni kijana ya rafiki yangu rais wa Kenya. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Wakenya, tufanye kazi pamoja. Naomba vijana tupige kura kwa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aya. Kana yana niko kijana yana chorwe niu. Mauna hoda ye? Ye, bas, wakale jin. Gole. Wakale de bale jin ne, gisin ne. Wole to manyo rugi ane jiba. Namun nimnan niu nina ye ne. Ye, ana ne okwe? Mauna hoda? Aya, we utau ngea. Aya, alikuwa ameongea kule kanisani. Sawa sawa. Nema kuna. Nimefurahi kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Naomba vijana tu piga kura kwa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. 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 Haya.